hili shamba linaitwa nurzai lipo kidichi lakini watu wengi wanalijua kama kidichi ili shamba toka mwanzo wake lilipoanzishwa lilianzishwa kwa kuzingatia mifumo ya kilimo endelevu yaani permaculture katika upangaji wake na uchaguaji wa miti ya kupandwa lilizingatia masuala yote hiyo tofauti ya hii na msonge ni kwamba msonge tayari kulikuwa na miti na tulikuwa tunafanya kufuatana na miti iliyoko lakini hapa palikuwa na minazi tu miwili mitatu na, watu na mihogo o kitu klichoo hapa na mwinuko ulikuwa huko mkali sana sababu hii tuko juu tunaelekea chini kwa hiyo suala la mwanzo kabisa ni swala liilotazama kwenye pamakacha ni swala la maji tuyazuie mtiririko wa maji asiendelee kuchukua kila kitu kupeleka chini kwa hiyo ikachimbwa hiyo misingi mikubwa ambayo tunaita swel kwa kutumia buldoza tunayo kama mitano na ndani yake humu tukaanza sasa kupanda mazao mbalimbali mbali na kutupia matakataka ili aendelee kuoza kwa hiyo sasa hivi mvua ikinyesha maji kwanza anaingia hapo yananyonyeka taratibu yanasogea mbele yananyonyeka taratibu na tunaamini kabisa baada ya miaka kadhaa tunaweza tukapata hata kimto ki hivi kijito kidogo kikawa kimerudi kule chini kabisa kwenye bonde kwa hiyo kwa sababu ya hii miundo mbinu ambayo imewekwa hapa kwenye shamba sasa hivi tumezuia mwanguko wa maji kwa hiyo maji yote sasa yanaingia kwenye hii kwenye misingi iliochimba na imechimbwa kwa buldoza moja baadaya mwingine na tunaamini kabisa baada ya muda wa miaka kadhaa hivi tunaweza tukapata hata kimto kistrimu kidogo kimchirizi cha maji mwisho kule kwa sababu maji sasa kwa haraka sana yanakwenda kidogo kidogo ndani ya shamba hili tuna miti karibia 2500 na mia na hili shamba ni eka 6 ni za watu wawili kila mtu ana eka zake tatu lakini tumezichanganya pamoja katika kuliendeleza kwa hiyo eka sita sasa wakati tumepanda humu mazao ya matunda na mazao ya viungo tulikuwa wakati huo huo tunaangalia kwamba kipindi hichi ambacho haya mazao mengine yanakuwa kidogo kidogo tunaweza tukapanda mazao mengine mboga mboga kwa hiyo tuna biringani tuna bamia tuna pilipili zinapandwa kabla kivule ya kijaja tafauti nyingine ya shamba hili na mashamba mengine ni kwamba shambahili limepanda miti ya misitu. kama mnavoiona mi tree, hii ni kwa nini unapanda hii ina bakteria chini ambao wanatengeneza nitrogen. kwa hiyo unapokata matawi na mizizi inakufa wana nitrogen. na matawi tunayokata tunaongezea matandazo kwenye ardhi kwa hiyo tunakuwa tuna, tumechanganya pamoja miti ya matunda pamoja na miti ya misitu miti ya misitu tunakuwa tunaipunguza kuongezea nitrogen kuongezea matandazo kwenye ardhi na miti ya matunda tunangoja kuvuna shamba hili hapa sisi tunafurahi kwamba linatakiwa liwe ni mfano ni mfano wa kuigwa kwenye mashamba mengine ambako watu wanalima maeneo ya huku kidichi ni maeneo ya watalii watu wanakuwa wanaleta watalii kuja kuangalia miti mbalimbali mbali ya, ya viungo kama unavyoona hapo mdalasini uh, mikarafuu na miti mingine mi, uh, mi, nini hiyo inaitwa lemon grass sasa kawaida kwenye sehemu za kuonyesha watalii wanaenda kuangalia mti mmoja sisi tunataka watalii wa ndani na watalii wa nje waangalie mfumo mzima wa, wa ulimaji sio tu wanakuja kuangalia ule pale mgomba umezaa ndizi nyekundu uwapa mdalasini uwapa nini A -a, angalia mfumo mzima namnagani kilimo kinachatakiwa kiwe namnagani tunaweza tukalima kwa kutizama uhalisia wa maeneo yetu yaliivo kama huko kwenye mwinuko hivi ndo unavyotakiwa ufanye namna gani tunaweza tukahakikisha kabisa eneo dogo la eka tatu lakini kila siku sisi hapa tunavuna unakuta watu wanazo eka tatu lakini wanavuna ile ile mikarafuu iliokuweko zamani na iko vilevile mpaka leo na matokezeo yake wanauza maeneo yao ya hekatatu wanajenga majumba wakati tungeweza tukatumia hekatatu zile tukaweza kuzalisha. Hapa tunavuna ndizi tunavuna tutaanza karibu kuvuna na mdalasi akinikablatatujavuna mdalasi mchaichai unavunwa kupanda pahala pamoja, kibloki kizima cha miti aina moja kwa sababu ikishambuliwa na wadudu na maradhi manake yote ile utakuwa wewe umepoteza lakini ukichanganya mmoja anamsaidia mwenzake huyo ataumia hapa lakini uleokueko kule anaweza akasalimika akasefu kama tunavyoona hapa ni kipande kidogo tu lakini tayari kuna vanila kuna mkarambola kuna mstafeli kuna mchenza kuna namwembe na hii sehemu ya katikati inayobakia inapokuwa na, yubakia, na nafasi na ulekule unauona mkarafuu tunapanda kiploti cha bamia bamia ni, ni zao ambalo linahitajika sana sokoni na tunapanda kidogo kidogo yani kila wiki lazima kuwe kumepandwa ili kuhakikisha kwamba tunaweza tukapeleka sokoni kila siku kwa sababu bamia halitumii muda mrefu sana kuota mpaka kuvuna vile vile halina matatizo sana ya kushambuliwa na marazi na wadudu na lina, lina soko hasa likiwa limelimwa bila kutumia madawa ukiacha bamia kitu chingine ambacho kinakwenda haraka haraka ni pilipili kwa sababu pilipili tukishazipanda tu hatuna tatizo la, ku, la kupanda mingine kwa muda kidogo unaweza ikakaa mipilipili miaka mitatu mpaka mine sisi tunaendelea kuvuna mpaka mvuno ukipungua ndio tena tunapanda upya shamba letu hapa kidichi liko wazi kabisa kuwakaribisha wageni hasa wale ambao wanataka kupata taaluma ya namna gani hichi kilimo endelevu kinapokuwa wanakaribishwa sana na karibuni vile vile litakuwa linawakaribisha watalii na mimi ningewapenda zaidi hasa watalii wandani ukiacha mambo ya kuja wazungu tu peke yao lakini na watalii wandani ambao wanapotembea wanakuja kujifunza sio kujua mwembe ni upi lakini kujua mwembe unahudumiwa una, una, una na gani na shamba linapangwa kimpangilio gani kwa hiyo sisi tuko wazi kabisa tunawakaribisha tuje tutafutane tufahamiane minaitwa mwatima na nambari yangu ya simu 0754536630 time yoyote ile nitumie message WhatsApp nipigie nitakukaribisha kabisa kwa sababu tuko katika nia ya kwamba unguja nzima iwe inalima kwa namna hii tutakuwa hatuna njaa tena tutakuwa hatuna haja tena ya kuagiza vitu kutoka bara kwa ajili ya kula kutoka china kutoka thailand kutoka wapi tutakuwa tumejitosheleza sisi wenyewe na uwezo huo wa vitu hivi vidogo vidogo tunao santeni